Mtazamaji wa Tony TV, hapa ndipo safari ya maisha ya kipadri, brother ndani ya shirika hili la misionari wa damu takatifu ya Kristo inapoanzia. Kwa nafasi ya kuzungumza na mkurugenzi wa miito wa shirika hili, si mwingine Padre Gerson, ambaye atatupa mengi zaidi ambayo yanaanzia hapa ndani ya shirika hili la misionari wa abuduo damu takatifu ya Kristo. Hii ni Tony TV, karibu tuweze kwa pamoja mpaka mwisho. Mtazamaji wa Tony TV, kama nilivyokujuza hapo awali kwamba leo niko katika nyumba ya malezi ya shirika la wamisionari wa damu takatifu ya Kristo iliyoko Miyuji, jimbo kuu katoliki la Dodoma, ambapo ndipo safari ya kwanza kabisa ya kimalezi ndani ya shirika hili huwa inaanza, na hapa niko na mkurugenzi wa miito wa shirika hili, si mwingine Padre Gerson, ambaye nitapata nafasi ya kuzungumza naye mambo mengi yanayohusu safari ya miito ndani ya shirika hili la wamisionari wa damu takatifu ya Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Na moja kwa moja, Father, tuzungumzie kuhusiana na historia fupi ya shirika lenu, shirika la wamisionari wa damu takatifu ya Kristo. Limeanzishwa mwaka gani? Mwanzilishi ni nani? Na limefika Tanzania mwaka gani? Shirika letu la wamisionari wa damu takatifu ya Yesu lilianzishwa tarehe 15 mwezi wa 8 mwaka 1815. Na mwanzilishi wa shirika ni Mtakatifu Gaspari del Bufalo. Shirika hili lilianzishwa katika tarehe hiyo ya sherehe ya Bikira Maria mpalizwa mbinguni, na akalisimika, akaliweka chini ya ulinzi na maombezi ya Bikira Maria, akamwita Bikira Maria mama wa damu azizi. Shirika letu lina ulinzi hodari na maombezi yenye nguvu ya mama Bikira Maria mama wa damu azizi. Na baada ya kuanzishwa mwaka huu 1815, limeenea maeneo mbalimbali duniani. Kwa upande wa Tanzania, limefika mwaka 1966 na lilifikia kwa mara ya kwanza katika jimbo katoliki Singida, parokia ya Kupaa Bwana Manyoni, na ndipo tunaita nyumba mama. Nyumba mama maana yake ni pale shirika ambapo lilianzia. Kwa Tanzania ni Manyoni, jimbo katoliki Singida. Basi kutoka pale likazidi kuenea majimbo mbalimbali ya Tanzania. Tuzungumzie sasa majimbo ambayo tunafanya utume mpaka sasa katika kanda hii ya Tanzania. Je, shirika mpaka sasa limefikia majimbo mangapi ambayo tunafanya utume nini kama shirika la misionari wa damu takatifu ya Yesu? Shirika letu la misionari wa damu takatifu ya Yesu, province ya Tanzania, tunafanya utume katika majimbo 9. Na majimbo ambayo tunafanya utume ni jimbo kuu la Dar es Salaam, jimbo katoliki Morogoro, jimbo katoliki Ifakara, jimbo kuu katoliki la Dodoma, jimbo katoliki Singida, jimbo katoliki Shinyanga, jimbo katoliki Mpanda, jimbo katoliki la Rulenge Ngara, na 9 ni jimbo katoliki la Mbulu. Katika majimbo hayo tunafanya utume wa parokiani, kutoa huduma parokiani, lakini pia katika taasisi mbalimbali, shule, hospitali na hata huduma za kijamii, kwa mfano huduma ya idara ya maji, kuchimba visima. Kumbe kwa pamoja katika majimbo hayo tunafanya utume. Tuzungumzie sasa karama ya shirika la wamisionari wa damu takatifu ya Kristo. Je, shirika lenu limejikita katika karama ipi ndani ya kanisa? Karama ya shirika letu la wamisionari wa damu takatifu ya Yesu ni kuhubiri neno la Mungu katika msukumo au mwanga wa damu takatifu ya Yesu. Kazi yetu kubwa kadiri ya mwanzilishi ni kuhubiri neno la Mungu, lakini kinachotusukuma, kinachotuhamasisha ni damu takatifu ya Yesu. Aidha,
shirika letu limesimikwa katika misingi au nguzo tatu. Nguzo tatu za shirika ni kwanza maisha ya jumuiya, yani sisi wa misionari tunaishi katika jumuiya. Pili, nguzo ya pili ni utume wetu, umisionari. Na nguzo ya tatu ni tasawufi kwa damu takatifu ya Yesu, au ibada kuu na ya pekee kwa damu takatifu ya Yesu. Hizo ni nguzo tatu za shirika na karama ya shirika. Je, shirika lenu linazingatia vigezo vipi au kipi ambacho kinaanza katika safari ya kimalezi ndani ya shirika lenu la umisionari wa damu takatifu ya Kristo? Shirika letu la misionari wa damu takatifu ya Yesu lina programu ya malezi ambayo imeandaliwa vizuri sana, tena kwa bahati nzuri ninayo hapa. Na programu hii inaelekeza hatua kwa hatua tangu kijana anaanza mwaka wa kwanza mpaka anakuwa misionari. Kabla ya kuelezea hizo hatua, niseme zile sifa za kujiunga kuwa mseminari wa shirika. Sifa ya kwanza ni awe kijana mvulana mkatoliki aliyebatizwa, na hiyo ni sifa kuu ya kwanza. Sifa ya pili ni awe amesoma mpaka kidato cha sita na amefaulu vizuri kwa kupata division 1 au 2. Au kijana aliyemaliza chuo kikuu na kufaulu. Hizo ni sifa zinazomkaribisha kijana kuja kuanza malezi katika shirika letu. Basi kama ana sifa hizo, kijana Mkristo Mkatoliki aliyebatizwa na ana ufaulu mzuri, anaanza mawasiliano na mkurugenzi wa miito. Baada ya mawasiliano hayo, anaitwa kuja hapa Miuji kwenye programu inaitwa Come and See, njoo na uone, kwa muda wa wiki moja. Anajifunza maisha ya shirika, anatazamwa na walezi, na baadaye, baada ya wiki moja, atarudi nyumbani. Kisha kama amekidhi vigezo vyote, ataitwa sasa kuja kuanza malezi ya kwanza. Na hapa tulipo ni nyumba ya malezi ya mtumishi wa Mungu Yohane Berlin. Ndiyo hatua ya kwanza inapoanzia katika malezi ya kuwa misionari. Programu yetu ya malezi inajumuisha miaka 10 na miezi 6. Wengi watashtuka, mbona muda mrefu? Lakini ni muda unaotosha kwa ajili ya kumwandaa kijana. Miaka 10 na miezi 6 imegawanyika katika vipengele vitatu au ngazi tatu. Cha kwanza kinaitwa malezi ya awali, initial formation. Kipengele cha pili kinaitwa special formation, malezi maalum. Na kipengele cha tatu kinaitwa advanced formation, malezi ya juu zaidi. Sasa katika ngazi hizo tatu, hii ya kwanza initial formation, malezi ya awali, yanajumuisha miaka 4. Mwaka wa kwanza wa malezi hapa Miuji, Dodoma, na miaka 3 ya philosophy kule Morogoro, katika seminari yetu kuu ya Mtakatifu Gaspari. Kumbe kwa miaka hii 4, mwaka wa kwanza wa malezi Miuji na miaka 3 ya philosophy Morogoro, ndio inaunda kipengele cha kwanza cha malezi ya awali, initial formation. Kijana huyu akishamaliza degree ya philosophy pale Morogoro, anakwenda ngazi ya pili inaitwa special formation au malezi ya pili. Ikumbukwe kwamba hapa ni malezi ya kwanza, na baadaye inafuata malezi ya pili.
Asante sana Father, tuzungumzie sasa changamoto ya kupungua kwa miito ndani ya kanisa. Na zaidi tukidikita zaidi katika malezi ndani ya familia. Tukikumbuka na kufahamu ya kwamba familia ndio chimbuko ya miito yote ndani ya kanisa. Na kama familia basi hazitosimama vizuri katika malezi, tutazidi kupoteza miito ndani ya kanisa. Changamoto ya baadhi ya wazazi kuwachagulia watoto wao miito. Nyinyi kama shirika, kipi mnafanya katika kuwasaidia hawa watoto kutambua thamani ya wito wao, na wazazi pia kutambua nafasi yao katika kuwaelimisha na kuwapa malezi yaliyo sahihi watoto walipofikia safari ya miito yao? Changamoto zipo nyingi, zipo za kutosha za namna mbalimbali. Basi ni taje zifuatazo. Kwanza, kuna changamoto katika familia, hususan katika malezi ya vijana. Ili tupate watu wa maisha ya wakfu wenye maadili, wenye misimamo katika imani, tunaanzia kwenye familia, kwa wazazi na walezi. Kuna baadhi ya wazazi wanakosa msimamo katika imani, imani Katoliki. Wanakosa msimamo katika maadili, hawaoneshi maadili mazuri kwa watoto wao. Mwisho wa siku hawa watoto wanajifunza, wanachota kutoka kwa wazazi wao. Utakuta vijana hawana maadili mazuri, hawajasimama imara katika imani Katoliki, kwa sababu hawajavipata hivyo vitu katika msingi wa malezi ya nyumbani. Na kufanya hivyo, wa kwanza kabisa ni wazazi. Kumbe hii ni changamoto kubwa ya kuwa na vijana ambao hawana maadili mazuri mbele ya jamii, hata mbele ya kanisa. Ni changamoto kuwa na vijana ambao hawana msingi imara wa imani, hawajui mafundisho ya kanisa Katoliki, au wanajua kwa juu juu. Sasa fikiri, huyu kijana ndio amelelewa hivyo, amekuja, amekuwa mseminari, amekuwa padre. Fikiri unakuwa na padre ambaye hana maadili, au padre ambaye hana msingi imara katika malezi ya kiimani, atawasaidiaje watu anaoongoza? Kumbe ili tuwe na miito imara na kanisa imara, tunahitaji malezi mazuri na imara katika familia, ya kiutu, ya kiroho na ya kiakili. Lakini pia kuna changamoto ya wazazi au walezi ya kuto kuwaruhusu watoto wao waingie kwenye maisha ya wakfu. Wanawachagulia maisha ya kuishi. Mzazi angependa siku moja mtoto wake awe daktari, awe rubani, awe injinia, au nafasi yoyote. Hiyo ni matakwa ya mzazi. Lakini kijana au mtoto angependa siku moja yeye mwenyewe anajisikia wito wa kuwa mtawa, sister, brother, au kuwa padre. Sasa inatokea mkinzano kati ya mzazi afuate matakwa ya mzazi au afuate sauti ndani yake. Mwisho wa siku vijana wengi wanajiunga seminari, lakini kwa sababu ya ule msukumo wa kutoka nje wa wazazi na walezi, mwisho wa siku vijana wanashindwa kuendelea na seminari. Mama hataki, baba hataki, anaacha seminari, lakini ameitikia sauti ya wazazi, sio ule wito ambao anasikia ndani mwake. Hii ni changamoto kubwa pia, na nafikiri ni mojawapo ya sababu ambazo zinashusha idadi ya watu kujiunga au kuendelea na maisha haya ya wakfu. Lakini kwa namna ya pekee sisi tunamshukuru Mungu kama shirika la misionari wa damu takatifu ya Yesu. Ndugu mtangazaji, tuna zawadi ya miito mingi tofauti na pengine na mashirika mengine. Ninavyoongea hivi katika nafasi ya mkurugenzi wa miito,
tuna jumla ya wa seminari 70 kama shirika kwa ngazi tofauti. Kwa hiyo miaka mbili kwa hiyo miaka 10 ya malezi tuna seminari 70. Ni idadi kubwa, idadi nzuri, tunamshukuru Mungu. Na hatujivunii ila tunamshukuru Mungu na tunaona kweli ile ndoto ya shirika, ndoto ya Mtakatifu Gaspari inaendelea kwa sababu tuna vijana wengi ambao wanakuja kuwa misionari. Ni wazi kwamba hawatafikia wote kuwa misionari 70, lakini idadi kubwa tunaamini watakuwa misionari wazuri kadiri ya formation program ya kwetu, ambao wataendeleza ile ndoto ya Mtakatifu Gaspari vizuri. Na kwa namna ya pekee sisi kama shirika tumekuwa na idadi hiyo nzuri pengine kwa sababu ya mambo kadhaa ambayo tunayafanya. Tuna watu wanaitwa utume wa damu takatifu ya Yesu. Hawa ni walei walio na hamasa, walio na shauku, walio na hamu ya kufahamu damu takatifu ya Yesu na kuitangaza. Wanaipenda damu takatifu ya Yesu, wanajifunza na wanaitangaza. Hawa wanachochea pia miito kwa sababu wao ni wazazi, wanachochea miito kwa watoto wao, kwa majirani na kwenye parokia wanazofanya au wanazoishi. Hawa wamekuwa ni walezi wa vijana wetu wa seminari. Katika programu yao hao utume wa damu, kila mwaka wanakuja hapa Miyuji Dodoma kufanya hija kwa wiki moja, na wanachagua kijana mmoja mmoja wa kumlea, wa kumuombea, wa kumsindikiza katika safari ya wito. Tangu mwanzo mpaka mwisho wanamfuatilia kwa karibu, wanasaidiana naye tatua changamoto mbalimbali, kumshauri na kumuombea. Kumbe tangu wanapochagua kijana hapa wanasafiri naye kwa miaka 10, wanampa moyo. Kwa hiyo hii inasaidia kijana hata kama alikata tamaa njiani, aliona kuna ugumu fulani, kuna huyu anamsaidia, anamshauri, anamuombea. Imesaidia kuwa na idadi kubwa ya vijana katika shirika. Wengine wadau wa karibu katika kutafuta na kuimarisha miito ni wamisionari wote. Sisi tunasema kila misionari anapofanya utume pale ni mkurugenzi na ni mlezi. Kumbe kama anafanya kazi parokiani, atatafuta vijana, atanadi miito, atatangaza shirika, na anapopata vijana anawaunganisha na mkurugenzi wa miito. Na kama unafanya kwenye taasisi fulani, kwa mfano shule au vyuo, tunahudumia sasa hivi hapa Dodoma Chuo Kikuu cha Dodoma. Kule pia tuna wamisionari ambao wanatangaza shirika, wanavutia wa vijana na wanajiunga na shirika. Tuzungumzie sasa kwa yule vijana ambaye anatamani sasa kujiunga ndani ya shirika lenu. Je, anaweza kuwapataje au kwa mawasiliano zaidi anaweza kuwasiliana moja kwa moja na nani ili kuweza kutimiza na ndoto yake ya safari ya miito ndani ya shirika lenu, shirika la misionari wa damu takatifu ya Kristo? Asante sana ndugu mtangazaji wa Tony TV, lakini pia asante sana kwako mtazamaji wa Tony TV kwa kuendelea kufuatilia matangazo haya. Nashukuru kwa nafasi hii, kwa fursa hii. Kwangu mimi kama mkurugenzi wa miito ni fursa ya kunadi na kupata vijana watakaoendeleza kazi ya shirika na kanisa. Kwa mawasiliano, ni anze kwa kutaja box number ambapo ni mkurugenzi wa miito shirika la damu takatifu ya Yesu, sanduku la posta 3086 3086 Dodoma. Hiyo ni sanduku la posta. Kwa upande wa nambari ya simu ni 0755943000. Na kwa upande wa barua pepe, email ni John Maria Grayson
john.maria.grayson@gmail.com. john.maria.grayson@gmail.com. Hapo utanipata mimi moja kwa moja. Na popote pale vijana walipo, wamisionari wetu wanapofanya utume katika majimbo haya niliyoyataja na vituo hivyo, taasisi na parokia, wanaweza kumuona misionari yeyote wa damu takatifu ya Yesu kwa maelekezo, kwa ushauri zaidi, na yeye ataweza kuwaunganisha na mkurugenzi wa miito na watamfikia, watampata mara moja. Karibuni. Asante sana Father, nikushukuru sana kwa kuweza kuzungumza mafunzo haya kuhusiana na miito ndani ya kanisa, na kubwa zaidi leo tukijikita kuhusiana na safari ya miito ndani ya shirika lenu, shirika la misionari wa damu takatifu ya Kristo. Wito wako sasa kwa wanawito na wazazi kwa ujumla? Wito wangu au rai yangu kwanza kwa wazazi na walezi, naomba sana sana muwasaidie vijana wenu, watoto wenu, watambue wito wao na waufuate bila bugudha yote ya wazazi au walezi, bila shinikizo lolote la wazazi au walezi. Mtoto au kijana afuate dhamiri yake vile Mungu anamuelekeza. Lakini pia wazazi na walezi, muwe mfano bora wa malezi na maadili kwa vijana wenu. Tuwe na kanisa imara, tuwe na taifa imara. Hayo yanaanzia kwenye ngazi ya familia. Rai yangu kwa vijana yeyote ambaye anajisikia kuwa na maisha ya wakfu ndani ya kanisa, anakaribishwa kujiunga na shirika lolote au jimbo lolote. Lakini yule ambaye anapenda kujiunga na shirika letu la misionari wa damu takatifu ya Yesu, mwenye sifa ambazo zimeshatajwa, atafanya mawasiliano hayo ambayo yametolewa, na tunamkaribisha sana. Na mwisho wa yote, vijana, wazazi na sisi viongozi wa kanisa, tumuombe Mungu ambaye Yesu anasema katika ile sura ya 9:36-37, mavuno ni mengi, watenda kazi ni wachache. Muombeni Bwana wa mavuno apeleke watenda kazi katika shamba lake. Tusali kwa ajili ya miito mitakatifu ndani ya kanisa. Tusali kwa ajili ya miito ya ndoa ambamo vijana wanatoka huko, ili huyu Bwana wa mavuno, ili huyu Mungu Mwenyezi mwenyewe achague na apeleke watendakazi hodari katika shamba lake. Kazi ya kutangaza, kueneza injili izidi kusonga mbele. Asante sana Father, nikushukuru sana. Lakini pia nikushukuru wewe mtazamaji wa Tone TV kwa kuwa nasi, kwa kuweza kupata mangamuzi haya kutoka kwa mkurugenzi wa miito wa shirika hili la umisionari wa damu takatifu ya Kristo. Tumejifunza mengi ambayo pengine tulikuwa hatufahamu, na leo tumeweza kufahamu kwa undani zaidi. Mtakatifu Gaspari anasema, tendeni mema mengi kwa haraka, na kusihi uwe mstari wa mbele katika kuwahamasisha na kuelimisha pia vijana waweze kutambua wito wao na kuweza kufuata na kutimiza ndoto zao. Na usisahau kusubscribe, lakini pia kulike na kushare Tone TV ili uweze kupata mafundisho mengi yanayohusu dini, lakini pia na mambo mengine yanayohusu imani.